lakini aniteteke kwa hii maisha. Lakini Mungu hawezi kubali. Eh, mwana wetu, uhoro waku? Mwana ni Yegoso. Takere, alema kena kia Jehova, mwana ni noke hata kanago. Uti nono mito, dora toki vitali. Yeah.
Metropolitan. Ah, ni ajiria mkono. Ah, tulia hapo. Karangu. Kaya kunyitete. Ah, eh, wamezishika. Oh, rekademera makurekie.